Habari ndugu mfuatiaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV, ni kukumbusha kwamba kama unahitaji kuweza kupata huduma zetu kwa urahisi zaidi kwa njia ya WhatsApp, basi ni vyema zaidi kuweza kunitumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kuna namba 0713728736 kuweza kujipatia huduma ya video za stori za mapenzi pamoja na ushauri wa matendo la ndoa, ushauri wa kutombana. Kwa hiyo utaweza kupata kwa njia ya WhatsApp. Na pia nikukumbusha kwamba leo nimeweza kusogezea maneno ambayo natakiwa kuyazungumza pale ubao unapokuwa kwenye kuma yako wewe mwanamke. Kuna maneno ambayo unatakiwa kuyazungumza ubao unapokuwa kwenye kuma yako. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kunisikiliza wewe mwanamke ili wakati unapokuwa unatombana uweze kuyazungumza hayo maneno na kuweza kumfanya mpenzi wako au mumeo aweze kufurahia zaidi wakati mnapokuwa mnatombana. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kufahamu hayo mambo au hayo maneno ambayo unatakiwa kuyazungumza pale unapokuwa unatombana na mumeo. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulizungumza au neno la kwanza ambalo unatakiwa kulizungumza ni kwamba usichomoe ubao unapata raha. Unapozungumza hilo neno litamfanya mpenzi wako aweze kufurahia zaidi na kuweza kujihisi kwamba yeye ndiye ana ubao mtamu kuliko wanaume wote ambao ulishakudate nao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kulitumia hilo neno wakati unapokuwa unatombana na mumeo au na mpenzi wako ili aweze kufurahia zaidi na kuweza kujihisi yeye anapendwa zaidi. Kwa hiyo ubao unapokuwa kwenye kuma yako, wewe mwanamke hakikisha unamwambia mpenzi wangu au mume wangu usiweze kuchomoa ubao wako, napata raha zaidi. Kwa hiyo ni neno ambalo ukilitumia kwa ufasaha zaidi huko unazungumza, unatoa sauti ya mahaba au unagugumia ubao unapokuwa unashindilia kwenye kuma yako. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kufanya hata mumeo au mpenzi wako aweze kujihisi kwamba anapendwa zaidi. Kwa hiyo ni neno mojawapo ambalo unatakiwa kulizungumza wakati ubao unapokuwa kwenye kuma yako. Kwa hiyo ni neno moja wapo ambalo ni muhimu zaidi. Na pia neno la pili ambalo natakiwa kulizungumza ni neno la kwamba nakupenda zaidi. Unapokuwa unatombwa au bado unapokuwa kwenye kuma yako wewe mwanamke, hakikisha unamsifia mumeo, unaanza kumwambia unampenda zaidi na huwezi kuchepuka kwa ajili yake kwa sababu ana mapenzi ya kweli. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza hivyo, bado unapokuwa kwenye kuma yako, inamfanya hata mumeo aweze kuongeza juhudi au kuongeza ufanisi wakati wa kutombana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufanya hivyo ili mpenzi wako aweze kufurahia zaidi na kujiona yeye ndiye anapendwa zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo, itaweza kumfanya mpenzi wako au mumeo aweze kujihisi mwenye thamani zaidi kwako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuzungumza hiyo kauli wakati unapokuwa unatombana na mumeo au na mpenzi wako wakati ubao unapokuwa kwenye kuma. Kwa hiyo unapokuwa unamwambia nakupenda zaidi au nakupenda sana, itaweza kumfanya mumeo aweze kujihisi raha zaidi. Na pia neno la tatu ambalo unatakiwa kulizungumza wakati unapokuwa unatombwa ni kwamba usugua vile usicho mwesukua pale hapo hapo. Kuna maneno fulani yani, unapokuwa unazungumza hiyo neno unakuwa unatingisha kiuno. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kumfanya mwanaume aweze naye kukatika kiuno. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kufanya kutakuwepo na msuguano kati ya kuma na mbo. Kwa hiyo mtaweza kupata raha zaidi kwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufanya hivyo ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo usichomoe afu zungusha hapo hapo, yani inakuwa inamfagawisha zaidi mwanaume na pia mwanaume anakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mumeo aweze kupata hisia zaidi na kuweza kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuitumia hiyo njia ili mumeo aweze kupata raha zaidi na utamu zaidi wakati mnapokuwa mnatombana. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnatombana kitandani. Kwa hiyo ni njia ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya au ni neno mojawapo ambalo unatakiwa kulizungumza pale unapokuwa unatombana. Pia jambo lingine au neno lingine ambalo unatakiwa kulizungumza pale unapokuwa unatombana ni kwamba nisugue kisimi. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza hivyo nisugue kisimi, utamfanya mwanaume wakati anapokuwa anakutomba yeye anaanza kuwa anachezea kisimi. Kwa hiyo hali hiyo utaweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hivyo ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi na wewe uweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa au wakati ubao unapokuwa
unapokuwa kwenye kumako. Kwa hiyo nikukumbushe pia, kama unahitaji kuweza kupata ushauri kutoka kwangu kwa njia ya WhatsApp, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255713728736. Utaweza kujipatia huduma ambayo itaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni huduma ambayo itaweza kukusaidia zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kuchukua kuipata hii huduma ili iweze kukusaidia. Kama utahitaji kupata video za stesa mapenzi, ni muhimu zaidi. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kuipata hii huduma ili iweze kukusaidia zaidi na zaidi. Ni muhimu sana kuweza kupata hii huduma kwa sababu kama upo katika mahusiano alafu hauna haya madude au ufahamu mambo ya matendo ya ndoa, basi kuna hasara utakuwa na chepuko, yani watakuwa na anakuwa mwenza wako atakuwa na kusaliti. Kwa hiyo ni vizuri zaidi yote kwa pamoja mweze kufahamu mapenzi au mweze kufahamu nini maana ya kutombana. Kwa hiyo ndio maana nimeweza kusogezea ili uweze kupata huduma kwa urahisi zaidi kwa njia ya WhatsApp.